Wewe ni mgeni hapa. Nimetembea huku mara nyingi na sijakuona katika ziara zangu zingine katika kambi hii. Ni wachache sana kati yetu wanaokuja huku. Niko na uhakika ningekuwa nimekutambua hapo awali. Ndio, umenena sahihi. Ni mara yangu ya kwanza kama mgeni. Je, kuna jamaa yako anayeishi katika kambi ya wenye ukoma? La, sina jamaa wanaoishi kati ya wenye ukoma. Ni kwa nini unakuja hapa ukileta kikapu chenye chakula na nguo? Niko na marafiki wengi walio na ukoma hapa. Na ninatumai kuwafariji katika upweke wao na vile vile katika mateso yao. Lakini nilifikiri tulipoongea hapo awali, ulisema ulikuwa hapa kwa mara ya kwanza kabisa. Hivyo unawezaje kumuita mtu yeyote hapa rafiki yako? Hakika, wacha basi nikuambie jinsi hii inavyowezekana. Siku moja, Yesu alikuwa akisafiri kote Galilaya. Alikuwa akihubiri katika masinagogi. Mtu mmoja mwenye ukoma akamjia, akaanza kumsihi, akisema, "Ukipenda, Yesu, hakika waweza kunitakasa." Yesu akajawa na huruma nyingi, akanyosha mkono wake akamgusa, akasema, "Niko tayari, takasika." Mara ule ukoma ukamwacha, naye akapona. Yesu akamwambia, "Ondoka upesi kwa onyo kali. Usimwambie mtu kuhusu hili. Lakini nenda ukajionyeshe kwa kuhani. Ukatoe dhabihu kama alivyoamuru Musa kwa ajili ya kutakaswa kwako na kuwa ushuhuda kwao." Badala yake, alienda na kuanza kueneza wazi habari hiyo. Aliambia mtu yeyote na kila mtu kuhusu uponyaji aliyopokea. Matokeo yake ikawa, Yesu hakuweza tena kuingia katika mji wote hadharani, bali alikaa nje mahali pasipo na watu. Lakini bado watu walimwendea kutoka katika vijiji vyote vilivyo karibu. Najua nimesikia hadithi hii hapo awali. Kwa kweli, nadhani mtu uliongea naye alitoka katika kambi hii. Lakini hiyo haielezi kwa kweli jinsi uko na marafiki hapa wakati ni mara yako ya kwanza. Mtu yule Yesu alimtakasa kutoka ukoma siku ile, mtu yule ni mimi. Nilikuwa nikiishi katika kambi hii hii. Nilijitenga na familia yangu yote na marafiki na kutengwa na maisha yote ya jamii. Ilikuwa maisha duni kweli. Nilipata marafiki wengi hapa wakati huo. Baada ya Yesu kuniponya, nilitaka kuwatia moyo marafiki zangu ambao bado wanaishi hapa katika kambi hii. Hivyo, huwa ninawaletea chakula na nguo za kuvaa. Maisha yangu yalibadilika kwa sababu yake Yesu na nguvu zake za uponyaji. Na sasa, nataka kusaidia marafiki zangu wote. Sasa naelewa jinsi unavyoweza kuwa na marafiki wengi hapa na bado ukawa mgeni kama mimi leo. Huu ni muujiza. Kwa kweli, unanifanya nitake kuwa muumini wa Yesu pia. Kwa kweli, nataka kusikia mengi.